Bwana, mambo vipi? Uhari gani mwanafamilia wangu wa kimichezo? Karibu tena katika dawati la habari za kimichezo, tukaangazie zile ambazo zimeweza kutufikia lakini kugonga vichwa vya habari kwetu nchini Tanzania, lakini pia bila kusahau nje ya mipaka yetu ya Tanzania. Kubwa zaidi ni kusi uweze kusubscribe hapo katika maandishi ambayo yameandikwa subscribe, kisha tatokea alama ya kengele. Tafadhali kengele hiyo, hapo utakuwa umefanikiwa kuweka njia rahisi kabisa ya wewe kupata taarifa zote pasina kuhangaika huku na kule ukisaka ama kutafuta taarifa zote za kimichezo. Karibu bana. Taarifa kubwa zaidi ambayo nimemwona ikusogezee wewe mwanamichezo mwenzangu ni kutoka kule katika mamlaka ya soka nchini Tanzania, TFF, ambako huko kuna jambo jipya ama taarifa mpya juu ya kuchezwa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Kwani tukumbuke mchezo wa kwanza ambao ulipangwa kufanyika tarehe 8 ya mwaka 2025 siku ya Jumamosi majira ya saa 1:15 jioni. Mchezo huo badala yake ukahairishwa na baadaye taarifa kutoka bodi ya ligi, lakini pia TFF ikafuata, lakini pia tukaona tamko la wekundu wa Msimbazi Simba juu ya vitu ambavyo waliweza kuvilalamikia juu ya mchezo huo wa mkondo wa kwanza. Lakini kubwa zaidi ambalo nimelisogeza kwa wakati huu ni kwamba kuna taarifa mpya kutoka katika mamlaka hiyo ya soka na bodi ya ligi Tanzania. Hapa naizungumzia TPLB, ambao wao wameweza kutoa taarifa mpya wakishirikiana na TFF, ambao ndio wenye mamlaka ya kusimamia michezo hapa kwetu nchini Tanzania. Sasa tujikumbushe ni kwamba baada ya klabu ya Simba kutoa waraka kwamba kulalamikia chama cha soka hapa nchini Tanzania TFF, ama shirikisho la mpira hapa Tanzania TFF, juu ya vitendo ambavyo wanasema walifanyiwa kikanuni, ambapo Simba waligomea kucheza mchezo huo huku wakidai kwamba walizuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo katika uwanja ambao utatumika katika mchezo huo baina yao na Young Africans. Lakini baada ya hapo tukaona kwamba Young Africans wao waliweza kupeleka timu katika dimba la Estadio di Benjamin William Mkapa, lakini baadaye ikafuata taarifa kutoka kwenye viongozi wa Yanga kuwa mchezo huo hawatoshiriki tena, ama dabi hiyo hawatocheza tena ama kutoshiriki kabisa kwa msimu huu wa mwaka 2024-25. Lakini mamlaka ya soka hapa nazungumzia TFF, na wao wakatoa tamko kuwa kuna vitu ambavyo walivigundua ama kuvipata katika dabi hiyo, huku wakiahirisha mchezo huo kutokana na sababu mbalimbali. Moja sababu ikiwemo ni usalama, lakini pia wakatoa sababu nyingine ni ya uwepo wa rushwa. Hivyo baada ya siku kadhaa TFF na bodi ya ligi wakatoa tarehe mpya ya mchezo wa dabi, ambapo waliweza kutoa tarehe 15 ya mwezi wa 6 kuwa mchezo wa dabi utarudiwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Lakini TFF baada ya kutoa taarifa hiyo, Young Africans na wao waliweza kujibu barua hiyo ama waraka huo ambao uliweza kuandikwa na TFF juu ya mchezo huu ambao utarudiwa kunako tarehe 15 ya mwezi wa 6. Na Young Africans na wao waliweza kusisitiza kuwa hawatoshiriki ama kucheza kabisa mchezo huo, huku kwa upande wa pili wekundu wa Msimbazi Simba wao wakithibitisha kushiriki ama kucheza mchezo huo wa dabi ya Kariakoo siku hiyo ya Jumapili tarehe 15 ya mwezi wa 6 mwaka 2025. Sasa baada ya pande zote hizo kutoa taarifa, Young Africans hawakusita na kuishia hapo. Baada yake walipeleka kesi hiyo katika shirikisho la shughulikia mpira ama soka hapa Afrika, CAS, ambapo barua yao baada ya kuwasilisha barua hiyo katika mamlaka hiyo ya soka ya CAS, baadaye walipata majibu, na majibu yalikuja ya kwamba CAS imeomba Young Africans watulie ama washirikiane na bodi ya ligi na msimamizi wa michezo hapa nchini Tanzania, hapa nazungumzia TFF, wakae na kuyamaliza ili mchezo huo uweze kufanyika. Na
bado Young Africans wameendelea kusisitiza ama kushikilia msimamo wao kuwa hawatoshiriki mchezo huo. Lakini kikanuni imekaaje namna hiyo? Basi twende kaangalie kikanuni imekaaje endapo Young Africans hawatoshiriki mchezo huo. Na kanuni zinasema kwamba endapo timu moja haitopeleka timu, basi kuna uwezekano wa kushushwa daraja ama kupokwa pointi katika msimamo wa ligi. Lakini hata hivyo Young Africans endapo atapoka pointi hizo, bado ataendelea kuwepo katika ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia Simba nao hawakuishia hapo, bado wameendelea kusisitiza kuwa watashiriki ama kucheza mchezo huo wa dabi ya Kariakoo. Bana, yapi maoni yako juu ya taarifa hii inayohusu dabi ya Kariakoo, ambapo mara ya kwanza tuliweza kushuhudia Young Africans wakigomea mchezo huo, lakini pia Simba wao wakithibitisha kucheza mchezo huo? Acha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe hapa katika channel yetu. Hadi wakati mwingine, bye bye.